nenda advanced B, alafu njoo hapa kwenye nani, hapo kwa computer hapa. Unaona kwenye kwa computer kwenye spanner unagusa hapo chap. Una kama weka hivi medium, unaacha unatoa, unaweka hiyo low. Alafu hapa kwenye frame rate tunaacha hivi. Alafu unakuwa fresh. Unaanza kucheza atakuwa jikata. Na maana huwa anajikata sababu umeweka quality kubwa.